Naitwa Amiri Maulid Simba. Awali ya yote, napenda kuwashukuru walimu wangu kwa kunifikisha hapa nilipo. Tangu nilipoanza sijui kitu mpaka sasa naonekana katika hali nzuri. Nashukuru uongozi wote wa TWA kwa kunichagua kwa miongoni mwa vijana wanne waliochaguliwa kwenda nchini China panapo majaliwa. Na kwa juhudi binafsi ya kiongozi Bwana Mpango, master wangu Said Mfaume, kwa kujitolea hali na mali kutupatia kitu ambacho hata nitakapofika kule na ninapoonekana kwamba nimekuwa Tanzania. Kama jinsi mnavyoniona, ametazama t-shirt hapa, sio t-shirt peke yake, pamoja na mambo mengi jinsi ya kufanya huko kipindi tutakapofika huko China, tuwe watu wa namna gani. Binafsi nimefarijika sana kwa semina fupi ambayo wanaendelea kutupatia. Na nawaahidi viongozi wangu na wanafunzi zangu na wachezaji zangu kwamba nitafanya kile ambacho kilichonipeleka kule. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili na mengine yao. Asante sana, nisikilize.